kanisani, lakini kuna watu wana maneno magumu. Natumia lugha hii, watu wana maneno magumu. Takuza labda ni kwenye kwaya au kwenye kikundi, lakini kuna watu wana maneno magumu. Yaani wapendwa wengine tuko nao. Haujawahi kuona? Wapo. Wana maneno magumu. Kama kuna mmoja akikwambia neno moja usikie na pili. Ila yupo kanisani anaenda kwa lugha, anaimba na mtumikia Mungu, lakini hali hautamani kusikia maneno yake. Na wakati mwingine hata kuongea naye hutaki kwa sababu ya maneno yanayotoka kwenye kinywa chake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nachotamani ufahamu na uelewe ya kwamba mtu wa Mungu, maneno yako yanatiririka. Kinywa chako kinaomba. Kwa maneno unayozungumza leo kabisa, haya kama nikizungumza maneno mabaya kwa ajili ya fulani, lazima yatatokea. Na wewe umeomba useme maneno mema, umeomba useme maneno ya kumpendeza Mungu, umeomba useme maneno ambayo yamekolea Mungu, maneno yatakayomfaa anayesikia, kwamba yeyote anayesikia atamani kuendelea kukusikiliza, maana una maneno yanayomfariji, una maneno yanayomjenga, una maneno ambayo yanamfanya anasonga mbele, unampa maneno ya kumtia moyo, unampa maneno ya kumfanya ainuke tena, hata kama alikuwa amekosa msaada kwa ndugu zake. Anaposikia maneno yako anasema, neno la fulani lilinifariji, likanitoa hatua moja, likanipeleka hatua nyingine. Hata kama hujampa kitu, lakini maneno yako yanaweza kuinua mtu kutoka chini kwenda juu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na maneno yako vile vile yanaweza yakamuua mtu, yanaweza yakampoteza mtu. Tuko pamoja tumisha Mungu. Mungu atusaidie. Kanisa sasa hivi imefika mahali maneno yetu yamekuwa upanga wa kuteketeza watu. Maneno yetu yamekuwa upanga wa kuua. Kumbe hatutakiwi kwa hivyo. Wakati mwingine unaweza kutafakari tu. Hesabu jirani yako akitokea mbele kwenye gamba tumbaya, utamjibu nini? Unajua unajitafakari tu. Kwa sababu una nguvu za Mungu na Mungu ndani yako. Je, ikitokea mtu amekukosea bahati mbaya kwa namna yoyote, maneno gani yanatoka ndani yako? Ukipata nafasi ya kujitafakari, utajua kwamba kumbe unahitaji nguvu za Mungu ili ziwe ndani yako, na maneno yako yakijua yamejaa nguvu za Mungu, manake yatamfaa muhitaji. Lazima iwepo tofauti ya maneno ya mtu wa Mungu na maneno ya mtu wa shetani. Kwa maneno ya mtu wa shetani yanaweza kaleta laana, yanaweza kaleta maumivu, yanaweza kaleta magomvi, lakini maneno ya mtu wa Mungu ya kuleta hekima, ya kutengeneza mambo, ya kufanya mambo yasonge mbele, ya kufanya kazi songe mbele, ya kumtia moyo mtu, ya kumuinua mtu kutoka mahali pamoja kwenda mahali pengine. Yale maneno ambayo mtu akisikia anatamani endelee kusikiliza, maana yanampa hatua nyingine ya kimaisha. Ifike mahali sisi kwa sisi, hata maneno yetu tukiwa tunazungumza, yale maneno ya kutiana moyo, kwamba ifike mahali unaposikia unasema, kwa neno leo niambia fulani, kuja nisonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hamjui tu wakati mwingine kuna mchungaji mmoja ambaye anasema, unakuta mtu amekuja kanisani, kwa watu mfano anasema, unakuta mtu amekuja kanisani, ni mfano kwa watu mfano anasema, mtu amekuja kanisani labda ni mgeni. Alafu labda kuna shemasi anampokea yule mtu. Anapoenda kumpokea yule shemasi hana maneno mazuri. Na kama hana maneno mazuri, maana atampokea kwa kauli alizonazo. Wewe eti anamnyang'anya mkoba. Kaa hapa. Usiinuke hapa. Ule mtu ni mgeni. Kumbe kuna maneno yanaweza anaweza kaona anaongea kawaida. Anaweza kusema mimi nimepokea kawaida, nimemweka pale na amezungumza kama kawaida. Kumbe yale maneno yamefika tofauti. Kwa namna nyingine, kabla hujaongea chunguza, tafakari, hili
alielewa hivi, kwa sababu siku zote wanadamu tumetofautiana uelewa. Leo natamani mnielewe kwa staili hiyo, kwamba siku zote tumetofautiana uelewa. Kwa ukishafahamu maana hata unapofikisha ujumbe kwa mwenzio, utaufikisha ukijua huyu atauelewa kwa staili hii. Bwana Yesu asifiwe.